ikiwa ni siku ambayo taifa linazidi kujawa na kiwewe kutokana na maambukizi ya maradhi ya virusi vya corona. Lakini karibu ni kutaarifu yaliyojiri, lakini kwanza hivi hapa ni vidokezo. We have received confirmation of another case of coronavirus following tests carried out to a patient in one of our private facilities. Kisa kimoja zaidi cha corona charipotiwa, idadi sasa ikifikia visa 4, huku wasiwasi ukizidi kutanda nchini. Familia ya mwenda zake Brian Kimani akata tamaa baada ya kukosa shilingi milioni 11 ya kuchukua mwili wa mpendwa wao. Na kwingineko, familia kadhaa zalalamika vikali baada ya serikali ya Kakamega kufunga hifadhi ya maiti kama njia mojawapo ya kudhibiti virusi vya corona. Naam, karibu mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Langu jina ni Andrin Kilemi na ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Josephine Ouko. Taifa likiendelea kupambana na kuzuka kwa virusi vya corona humu nchini, kwa sasa idadi ya waathiriwa imefika 4 kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe. Mwathiriwa huyo alipatikana na virusi hivyo katika hospitali ya kibinafsi hapa nchini. Kuzuka kwa janga la corona miongoni mwa Wakenya limeendelea kuzua hofu tele, huku serikali ikiamrisha shule zote za kutwa kufungwa na kusitisha mikutano ya umma pamoja na makongamano sehemu mbalimbali. Baada ya kisa kimoja kuripotiwa mwanzoni na vingine viwili kuripotiwa siku ya Jumapili na Rais Uhuru Kenyatta, siku 2 baadaye kisa kingine kimeripotiwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe na kufikisha 4. We have received confirmation of another case of coronavirus following tests carried out to a patient in one of our private facilities. This now brings the number of confirmed cases of coronavirus in the country to 4. Kulingana na Mutahi Kagwe, mwathiriwa alipatikana na virusi hivyo katika hospitali ya kibinafsi. Aidha, aliongezea kuwa mwathiriwa alisafiri kutoka taifa la Marekani. The latest case was confirmed today at our National Influenza Center laboratory. The patient is reported to have traveled from London, United Kingdom, on the 8th of March 2020, arriving in the country on the 9th of March. Katika juhudi za kukabiliana na virusi hivi, Waziri wa Afya amesisitiza kuwa wanaendelea kufuatilia misururu ya watu ambao ametangamana nao alipoingia nchini tarehe 8 mwezi huu. Tracing of persons who may have come into contact with the patient is ongoing. Itakumbukwa kwamba baada ya kupata taarifa ya mwathiriwa wa kwanza tarehe 12 kati ya watu 27 ambao walikuwa wamefanyiwa ukaguzi, 2 walipatikana na virusi hivyo. A total of 27 persons who had come to contact with the patient were traced, quarantined and tested. It is 2 of those who had tested positive. Results of the 25 plus and additional 23 other persons who have been tested have all turned negative. All the 23 from Bagathi Hospital, we have cleared them to self-quarantine at home. Kwa sasa shughuli katika maeneo mbalimbali zimesitishwa kufuatia hofu ya corona, huku serikali ikiendelea kuwahimiza Wakenya kudumisha usafi kwa kunawa kila mara. Paul Kirobi, runinga ya TV47.
Kwingineko, familia ya Brian Kimani, kijana ambaye mwili wake ulikuwa umezuiliwa katika hospitali ya Gertrudes, wamesema kuwa hawana uwezo wa kulipia deni lililosalia. Familia hiyo imesema kuwa wamekosa hela za kulipa deni hiyo ili kuchukua na kuzika mwili wa mpendwa wao. Baada ya tetesi kuibuka kwamba hospitali ya Gertrude inazuia familia ya Brian kuzika mwili wa mtoto wao, sasa familia hiyo imetoa kauli ya kutoshughulikia swala hilo tena na kusitisha maombolezi. Hospitali ilikuwa imetupa masharti ya kwamba kama tunataka kuchukua mwili lazima nasi tuweze kucommit kwa hiyo bill, kwanza kuitikia hiyo bill in writing, na tuweze kuingia katika mpango wa kuilipa ama kuisecure. Sasa sisi hatuna namna ama uwezo wa kusecure hiyo bill. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya mazishi Patrick Mbogwa, familia hii imesema kuwa ingawaje kulikuwa na maelewano ya kulipa hela zilizosalia, sasa hivi wameamua kuyatelekeza maelewano kwa kuwa familia haina uwezo hata kidogo. Familia hiyo ilitarajiwa kulipa hospitali ya Gertrude deni la shilingi milioni 17,922,267, ambapo mwanzo walilipa 939,426. Baadaye tarehe 9 Machi mwaka huu kwenye mkutano na wakuu wa Gertrude walilipa milioni 2.1. na hospitali hiyo ikaondolea deni la milioni 1.5, huku bima ya NHIF kulipa 1,672. Kwa jumla deni yote inabakia milioni 11,895. Familia hii imeamua kubomoa hema hizi na kusitisha maombolezi ya kuchangisha hela, wakisema kuwa hawana lingine la kufanya. After hii meeting, so tutakuwa tumefunga kila kitu. Juu sasa si tuko mwisho, juu tumeshindwa. So after hapa ni kukusanya hizi vitu zote na kubomoa hii hema, juu hata bado inazidi kuongezea cost, juu hiyo hema sinalipiwa. Ikiwa ni wiki tatu ambazo familia ya Brian imekuwa kiomboleza kifo cha mwenda zake Brian, sasa ni ishara tosha eti kwamba wamefunga kazi ya masuala ya maombolezi, kilio chao kikiwa kwa hospitali ya Gertrude waweze kuachilia mwili wa mwenda zake Brian deposa hatimaye waweze kulaza. Zablon Macharia, TV47 kutoka kijiji cha Gatukera, kaunti ya Kiambu. Naam, shukrani sana Zablon Macharia. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba shirika la feri nchini KFS limeanza kuweka mikakati maalum ya kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona kwa watumizi wa kivukio hicho, huku shule za mabweni katika ukanda wa Pwani zikianza kutekeleza amri yake Rais Kenyatta ya hapo juzi ya kufungwa kwa shule. Hatib Abdalla anatuarifu zaidi. Baada ya amri ya Rais Kenyatta kutaka shule na vyuo vyote nchini kufungwa kufikia Ijumaa wiki hii, ikiwa ni njia moja ya kupambana na kirusi cha korona katika taifa hili, shule za mabweni katika ukanda huu wa Pwani zimeanza kutimiza amri hiyo na kuwaruhusu wanafunzi wake kuondoka kurudi majumbani ili kutekeleza amri hiyo ya Rais. Kwa upande wa shirika la feri nchini, wameanza kuweka mifereji itakayotumika na watumizi wa kivuko hiki kuosha mikono kabla ya kuabiri feri kuvuka upande zote mbili ya kisiwa cha Mombasa na ule upande wa Likoni. Vilevile wametumia madaktari maalum kunyunyizia dawa feri hizi kabla ya abiria kuabiri katika kivuko hiki cha feri. Zaidi ya watu 300,000 hutumia kivuko cha feri kwa siku, na kwa sasa washikadau wa kivuko hiki wanasema wako katika hatua za mwisho kuweka mifereji itakayotumika na watumizi hawa kuosha mikono ili kupambana na kirusi hichi cha korona katika taifa la Kenya. Nikiarifia runinga ya TV47 kutoka eneo la feri kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Hatib Abdallah.
Na kutoka kaunti ya Mombasa tuangazie mengine ambapo serikali inapojizatiti kukabili kuenea kwa virusi vya corona, jamii ya kurandaranda mitaani almaarufu chokora imelazimika kusahaulika katika mchakato mzima wa kuhamasishwa dhidi ya virusi hivyo. Jamii hiyo imetaja mazingira duni inayolazimu au wanapoishi, na kwa sasa mwanahabari wetu Bonfas Barasa aliweza kukita kambi katika makazi ya jamaa hao mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Taifa likiandikisha kisa cha 4 cha maambukizi ya virusi vya corona, jamii ya kurandaranda mitaani kwenye kaunti ya Trans Nzoia imejitokeza kulalamikia kutengwa na kutohusishwa katika mchakato mzima wa kuhamasisha umma dhidi ya vigezo hitajika vya usafi ili kujilinda na corona. Lakini sisi machokora kabisa tujashughulikiwa about corona. Wanafunzi wameshughulikiwa about corona hadi wametolewa shuleni. Lakini sisi machokora chochote tujafanywa about sisi. Sisi tunaishi hapa na sisi tunalala kwa varanda, tunakula kwa varanda, na sisi tumeona ugonjwa wa corona, afadhali tujipikie chakula yetu, ndio tukule chakula yetu juu sasa corona nasikia ukusalamia mtu ni mbaya sana. Hati mtu akifika karibu anapumua mbaya sana. Sasa sisi tukaamua tukajitenga nao. Ndio tukakaa maisha yetu kana natakana President Uhuru atusaidie. Juu sasa sisi tunalala kwa varanda, tunaumia kwa baridi usiku, hatuna blanketi, hatuna nini. Na hiyo corona ikitishika sisi tutasaidia namna gani? Na hospitali imefungwa. Jamii hiyo inaishi katika mazingira duni, wengi wao wakilazimika kuchakura mapipa ili kusakalisha siku, huku baadhi yao wakijishughulisha na vibarua vya kubeba mizigo ili kupata kipato cha siku. Ila wameibua masuala nyeti kuhusu mbinu ya kukabidhiwa malipo yao, ikikumbukwa hawana uwezo kumiliki simu za rununu ili kuafiki agizo la Rais Uhuru Kenyatta ya kutaka malipo kutumika pitia mbinu ya simu. Anaongea hivi, ndio pesa wanatupea tunashika kwa kila mkono hivi. Njia gani tutatumia kushika hiyo pesa? Kama clops ama nini? Watu waeleze hivyo. Ndio matatu watu wanapanga wengi, wanapanda hiyo chuma yenye tunashika hivyo matatu. Wengine ndio hivyo. Na corona hivyo na nasalamia wananchi, wa hivyo tuwe pamoja kama sio wenyewe. Hivi venye tulivyo watuchunge na maji kwa sababu tutapata wapi? Ongea kitu ya kusaidia. Na imesemekana ya kuwa lazima unawe. Hiyo ndio kitu naomba serikali itusaidie. Watuchunge sisi, wasichunge tu wholesale, ma supermarket. Na sisi watusahau, na sisi ni baadhi ya binadamu wenye tunaishi kwa hii dunia. Idadi kubwa ya Wakenya wakiwa mbioni kila kuchao kuzingatia usafi, jamii hiyo inaendelea kuishi katika mazingira tata ambayo kwao wamehoji ni kutanguliza imani siku zote ili kujilinda dhidi ya maradhi kadha wa kadha mbali na virusi vya corona. Serikali mtusaidie sana tupate kila kama maji tu hapa na kasabuni, ili kila mtu akiosha mkono ndiye apate ruhusa kusalamia mwingine. Kama vile kwa magari ukienda hata kwa mabasi paka mtu aoge mkono ndiye aingie. Hata ukienda kwa supermarket maji iko kwa mlango paka mtu aoge mkono ndiye aingie ndani huko. Lakini sasa sisi tunaomba kama sisi wote hapa hivi, hii neno ambayo Mungu anasema kwamba alipa dhambi zote msalabani, hata hii ugonjwa amelipa msalabani, na hakika hivyo. Takwimu za idara ya watoto katika kaunti ya Trans Nzoia zimeashiria jamii hiyo pekee inachangia idadi ya watu wasiopungua 300 katika mji wa Kitale, ambao utawapata wamejikunyata kando kando mwa barabara za mji huo na kujihusisha na kazi za sulubu. Serikali inapojizatiti kuhamasisha umma dhidi ya vigezo hitajika ili angalau kujilinda na virusi vya corona, jamii ya kurandaranda mitaani imeitaka serikali angalau kuwakumbuka na kutowasahau. Bonfas Barasa, TV47, mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Na mtazamaji, sijui kauli yako ni ipi, lakini kwangu mimi ni kwamba ni swala la kutiliwa manani, manake pia jamii hiyo ya kurandaranda basi ni binadamu tu kama watu wengine.
Tukiachana na hayo ni kwamba hatua ya gavana wa Kakamega kutangaza kufungwa kwa hifadhi za wafu kwenye kaunti kama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi kunradhi ya virusi vya korona, basi imeibua hisia kali kutoka kwa familia zilizohifadhi mili ya wapendo wao katika hifadhi ya watu ya hospitali kuu ya Kakamega. Wengi wao wanalalama kutokuwepo kwa notisi hiyo fupi na kwamba hawana fedha za kuandaa mazishi. Mulindi Keri na taarifa hiyo kikamilifu. Whether there are 1,000, whether there are 2,000, whether there are 10, we have said the owners should come and pick them. So why would you want to know how many they are? And we have said clearly we are going to waive the mortuary charges so that people don't use excuses, let my body remain there because I'm going to look for money. We have said they carry them. And we are not going to allow anybody to come to the mortuary. Anybody passing on, unfortunately passing on, we will hand to the relatives as soon as possible and encourage them and even support them to dispose the body as soon as possible. Yeah. Nje ya hifadhi ya wafu ya hospitali kuu ya Kakamega, baadhi ya familia zimefika hapa kuitikia wito wa gavana Wycliffe Oparanya kuwataka kuondoa mili ya wapendo wao haraka iwezekanavyo. Sasa niko na huzuni kwa sababu ndio nilikuwa bado najipanga, wameniharakisha haraka nikuje nitoe mwili yangu mojari, na hata sikuwa nimejipanga, ndio nilikuwa bado najipanga. Sasa niko tu kwa hali ya heka kwa sababu sijui vile naweza fanya. Hata jeneza peke yake nilikuwa sijapata, hata gari ya kubeba maiti mimi nilikuwa bado sijapata. Tuko na huzuni kwa rukushiwa kuja kutoa brother wangu mochari kabla hatujapanga kama familia. Wametuharakisha tukuja tuchukue mwili yetu. So hiyo pia mimi nimeona niko na huzuni, nimeudhika nayo sana, hata hatuna mbele na nyuma wala sijua tutafanya nini. Baadhi yao wakiwasili kwa pikipiki na hata wengine kusafirisha maiti kutumia tuktuk kutokana na uchechefu wa fedha. Watu wengine walikufa kwa madeni, watu wengine wako na shida kule nyumbani, kila mtu achiwezi. Tunaomba serikali yetu ama serikali kuu ama serikali ya kaunti itupe nafasi. Tunajua kweli ugonjwa iko, tunajua kweli hata mashule zimefungwa, lakini watu wengi wako wamejipanga. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu hii, serikali kuu na serikali ndogo, ikae chini ijadiliane na watu, wakae na mikakati mzuri ya kusaidia watu. Sababu hata tumefika pale mochari. Ombi lao kwa serikali kuu na ile ya gavana Wycliffe Oparanya ikiwa ni kufadhili kikamilifu gharama za mazishi ya wapendwa wao. Kama ingekuwa ni usaidizi, naomba mheshimiwa gavana aweze kugharamia hii gharama ya kufanya nini? Ya kulipia malipo ya bili ya hospitali na ya mochari. Maana yake saa hii watoto wamerudishwa nyumbani, kila kitu imesimama, na hiyo ni mzigo kwa wazazi. Virusi vya korona. Watoto wamerudishwa nyumbani, kila kitu imesimama, na hiyo ni mzigo kwa wazazi. Sasa ikifika mahali kama saa hii tunarudishwa, watoto wanarudi nyumbani, mwili ndio inasema irudishwe nyumbani, jinsi ya kusafirisha mwili kupeleka nyumbani ni ngumu. Sasa imekuwa ni janga la kitaifa, na serikali ya kaunti tunalipia ushuru. Kama gavana angekuwa mtu wa kusaidia wananchi wake na wajali, angesafirisha hizo mwili apelekee wenyewe kwa maboma, ili gharama ya mazishi ifanye nini, ikuwe inapungua. Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Keri. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba hatimaye wakazi wa eneo la Sirisia wameweza kupata nafasi ya kuweza kuelimishwa na kuhamasishwa kuhusiana na virusi hivyo ambavyo vimeweza kuathiri ulimwengu mzima. Tazama. Wakiongozwa na Benjamin Wabomba wametaja kuwa uhamasisho huo kutokana na virusi vya korona ni hatua mwafaka ya kuwanusuru na jinamizi linaowakodolea macho, huku wakimpongeza mwanasiasa Moses Nandalwe kwa kujitolea kuwapa sabuni ya kuzuia viini vya korona. Yeye ametuletea sabuni, ametuletea mafundisho, watu wamehamasishwa kuhusu jinsi ya wanavyojikinga na magonjwa hii ya korona. Kwa hivyo Mheshimiwa Nandalwe, naamini ya kwamba jambo ambalo umefanya
umefanyia Kenya mzima, chenjeni hapa tungekufa tu kama hata kuku. Andalu amefanya kazi ya maana kutuletea hii dawa ili ndio tuangamize corona, lakini Mungu aendelee kuzidi kumpa bariki. Watu wengi wanasema tu jina corona na ugonjwa ina wajui. Inatakana watu waelimishwe, watu waambiwe maana hii, watumie machifu, watumie nyumba 10, watumie na watu wote. Mfadhili huyo amedokeza kuwa ipo haja ya kuhamasisha umma kuhusu makali ya virusi vya corona kama njia mojawapo ya kukinga wakazi hasa mashinani ambao ni vigumu kupata ujumbe wa kuelimisha kutokana na hofu ya janga la corona. Hii maradhi ya corona imespread ulimwengu mzima. Na kama wanasema leo asubuhi mtu Kericho alikuwa na symptoms za corona, sasa mimi pia nilikaa kama Nandale nikasema watu wangu wanaweza kuwa katika hali hatari. Sasa kama kiongozi kaenda nikanunua hizi, mmepeana katika soko zote. Aidha, amerai asasi za serikali kuhakikisha kuwa mpaka wa Kenya na Uganda unadhibitiwa kikamilifu ili kuhakikisha kuwa virusi havisambazwi katika nchi jirani ya Uganda vilevile Kenya. Tumekuwa kwa border Ruahaha, tukaambia serikali ya Kenya kwamba lazima izuie Ugandans, izuie movement ili wale wa Uganda wasiambukize wa Kenya na wa Kenya wasiambukize watu wa Uganda. Wanje Sostin, TV47, eneo bunge la Serisha, kaunti ya Bungoma. Na mtazamaji, naona zimekatika dakika 16 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Ishara tosha kwamba Upeo wa TV47 utakuwa unachukua mapumziko yake ya kwanza, lakini mtazamaji usiende mbali. Kumbuka tukirejea tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi zikiwemo za spoti pamoja na kitengo chetu cha kipindi cha elimu na walimu, ambapo kila siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya elimu. Na bila shaka hii leo tutakuwa tunaangazia swala zima la athari ya corona kwenye masomo, athari ya corona kwa masomo. Tuma maoni yako utueleze, unadhani ya kwamba janga hili limeweza kuathiri sekta ya elimu, na iwapo basi sekta ya elimu imeweza kuathirika ni kwa njia gani? 2204722047 kwenye mtandao wa Twitter @TV47KE, @Kilemi_Andrin, Facebook ni TV47 Kenya. Usiende mbali. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter @MOH_Kenya, @spokesperson GOK, @WHO. Welcome to Woodland Resort, where our key agenda is to provide comfort and elegance. We have spacious, well-appointed yet robust rooms designed to have a perfect view of the surrounding, offering a panoramic view of the countryside. It is family-friendly with a detailed lounge area, kitchenette, bathtubs, and modern showers to create the home away from home feeling. Woodland Resort, for comfort and elegance.
located in the outskirts of Kitale town, Kitale-Webuye Road, opposite St. Joseph's Boys, Kitale. Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa za Upeo wa TV47. Iwapo unajiunga nasi sasa hivi, mimi ni mwanahabari wako Andrin Kilemi na ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Josephine. Unaona jumbe zenu zinazidi kuingia kwenye mtandao wa Facebook. Na muona KoHK anasema anatupata vizuri akiwa maeneo ya Imara Daima. Carol Kamau anasema watching Munyiri Waya, anatoa maoni yake kuhusiana na jamii ya watoto wa kurandaranda, ambapo anasema waweze kuangaliwa pia wao ni watoto, na vile vile anaongeza kwamba ikiwezekana serikali iweze kupima kila mtu kudhibitisha kwamba tuko sawa kutokana na virusi vya corona. Tuangazie mengine, ambapo Wizara ya Afya iliyoko chini ya serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali kuu imetoa mikakati ambayo imebuni ili kukabiliana na janga la corona katika kaunti ya Nairobi. Baadhi ya mikakati hiyo ni utumizi wa VAUs kwenye vituo vya mabasi ambayo imeanza kutekelezwa, huku mafunzo yakiweza kutolewa kwa maafisa wa afya zaidi ya 200. Lydia Gashomo anatuarifu zaidi. Kulingana na waziri wa afya kaunti ya Nairobi Hitan Majevdia, wameshirikiana na wizara nyingine kaunti ya Nairobi kudhibiti usambazaji wa virusi vya corona. We are ensuring that all matatus carry a sanitizer. They are fumigated after every trip. And we are trying to do this also, getting contacts of all the students even inside a specific matatu. Because if there is one, it means all of them have to be quarantined. Let's pray that doesn't happen, but in case that happens, we will have data, because data is what is going to arm us to control this. Majevdia amewataka wakazi wa kaunti ya Nairobi kushirikiana kwa ukaribu na serikali kwa kufuata maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya ili kupambana na virusi vya corona. This is a joint effort. It is not mine or yours, it's everybody's. So everybody should fight this together. Not one person cannot fight this. So if all of us fight in tandem, we will win this war. Mwenyekiti wa hospitali ya Mbagathi Frederick Osewe amedokeza kuwa hospitali ya Mbagathi na Kenyatta ziko na vifaa vya kutosha kwa hudumia wananchi. If you have anybody to go to take to Mbagathi or a ride to Mbagathi, please don't fear. As we say, let's spread the facts. Everything is intact, and we thank also the CEC and the entire leadership here behind me for putting that together. But most importantly, the national government and most our president for taking action in good time. As you can see, economies are shutting down, but at least we are doing better because we are learning from those countries. Haya yanajiri wakati ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe ametangaza ongezeko la idadi ya wahasiriwa wa virusi vya corona kwa mtu mmoja na kufikia watu 4. Nikiripotia runinga TV47, jina langu ni Lydia Gashomo. Huku janga la corona likizidi kusambaa ulimwenguni, muungano wa wahudumu wa afya nchini sasa umeomba kuhusishwa na serikali katika vita dhidi ya virusi hivyo. Kulingana na mwenyekiti wa wahudumu wa afya, wapo hatarini kuliko mtu yoyote ule nchini, wengi wao wakiwa ndio wenyeji au wenye jukumu la kuweza kushughulikia waathiriwa wa corona. Tazama. Virusi vya corona bila shaka ni tishio kubwa nchini kama vile ulimwenguni, na cha muhimu zaidi ni mafunzo ya kuhepuka na kukabiliana na virusi hivyo. Ila wahudumu wa kliniki nchini wanadai hawajapewa mafunzo maalum ya kuhudumia wagonjwa wa homa hii na jinsi ya kujikinga wanapowahudumia wagonjwa. The union has decided to take a collaborative approach. We urge the Minister of Health and the county government to prioritize and ensure training for frontline health workers and are conducted urgently across the country, and that adequate protective equipment and utilities are provided
KUCO undertake support to the government to ensure that this activity occurs. Wakidai kuwa katika hatari zaidi ya maambukizi, walitaka pia vifaa vya kutosha vya kujikinga kuwekwa hospitalini na kuhusishwa na serikali kuu na Wizara ya Afya katika hamasisho nchini kote. I think the biggest gap we are having right now as a country is civic education. And we are taking the role as health workers. And I want to urge the administrators, the ministry, the management of health across the board. Please do not gag health workers from giving civic education to Kenyans. But I also want to urge my fellow health workers, do not give the education in a way that probably may cause panic. Because we need to come together to educate Kenyans so that they understand what we are dealing with. Ukiwa ni muungano ambao mara kwa mara umeandamana kwa malalamiko tofauti, janga la corona huenda likawa kisawazisho cha umoja na Wizara ya Afya. Kawira wa Kithenji, TV47, Nairobi. Na mshukrana sana Kawira wa Kithenji. Katika rubaa za kimataifa ni kwamba mamlaka ya Rwanda imeweka mabonde ya kuosha mikono katika kituo cha mabasi katika mji mkuu wa Kigali. Hii ni katika juhudi za kusaidia kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Wananchi wa Rwanda aghalabu mara nyingi hutumia mabonde hayo pamoja na sabuni, na ni katika tu ikiwa ni njia mojawapo ya hatua muhimu ya kujikinga dhidi ya virusi hivyo. Tazama. Kuna idadi la bonde la kuosha kwa mikono lililowekwa katika barabara wazi katika hifadhi la mabasi ya Kigali. Wakazi hutumia mabonde kabla na baada ya kupanda basi. Kuosha mikono mara kwa mara kwa kutumia sanitizer au sabuni iliyowekwa pombe ni moja ya hatua muhimu zilizopendekezwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Ni vizuri sana hii tempers zinakuja saa hizi, ni kwa sababu zizuie sana hiyo ugonjwa unapatikana kwenye mkononi, ima kwenye watu wanagusana na ukaoga hizi maji, ni vizuri sana zinajipusha ile ugonjwa. Yes. Rwanda imeanzisha timu ya kitaifa ya kutathmini na kuimarisha utayari wa virusi vya corona kwa nia ya kuzuia ugonjwa huo kuingia nchini. Hivi sasa kile tunachofanya hapa kwenye hifadhi ya teksi ni kuosha mikono yetu. Kama dereva anakuja hapa kusafirisha abiria wangu, nikifika hapa ninahitajika kuosha mikono yangu kabla ya kuendesha, kwa sababu huwa napenda kukutana na watu wengi. Abiria huosha mikono. Sasa wiki hii watu 7 hapa Kigali, Rwanda wamegundulika kuwa na ugonjwa wa coronavirus. Lakini serikali ya Rwanda inahakikisha kuwa watu wa Rwanda wanafanya kila kitu wanapaswa kufanya ili ugonjwa huu usiendelee kusambazwa hapa Kigali, Rwanda. Hapa tupo kwenye stendi ya basi na unavyoona kuna tenki za maji watu wanazotumia kuosha mikono yao kabla ya kutumia basi. Hii ni strategy wanayotumia ili wasisambaze ugonjwa kwa watu wengine kwenye basi. Na mtazamaji, zimekatika dakika 28 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Tunachukua mapumziko mengine mafupi tu. Tukirejea tutakuwa tunarejea na kipindi chetu cha elimu na walimu, ambapo hii leo tunaangazia swala zima la athari ya corona kwenye masomo. Je, unadhani ya kwamba virusi hivyo hatari ambavyo vimeweza kutikisa ulimwengu mzima vimeweza kuathiri sekta ya elimu kwa njia yoyote? Na iwapo basi unadhani ya kwamba sekta ya elimu imeweza kuathirika, ni kwa njia gani? Tuma jumbe zako kwenye 22047. Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE. Tunarejea